Why do you think you can speak English, by the way? You know you have very poor English. First of all, naka mzungu. Second thing, wazazi wangu walikuja Kenya tu. Walikuja Kenya to visit for around 20 years. Kwa langu pita 20 years, hithi yetu wadhama. Tusi wake kuitu. Njiwa Kenya. Kwa wazei magu. Mwagie Kenya lagini, maa yotu wakathonsa. Margaret, nanu kesilu kenda wa. Njiwa lea lagini, mwagie na mwana wa nama watu wake duke. Margaret, nanu kesilu neke wa uya kiteka kiduke nuko the keo. Kisa send live on air. Ala kwa ni eno mogu wangu. Kundu kutele mbiti. Mbiti yangu tabie. Kitha kwe kundu beautiful. Kisa ni kuambie. Kitha kwe kundu beautiful. Nenge maduko bema. Kitha kwe ukamba mwanake. Kitha kwe kitu kitu. Kina tiki kitu mwangeni. I've been to kitu kitu. Yes, so I'm telling you. Pajibu anonda. Kwe kitu kila kwe dawele watu beta mwangeni. Ndiye maka na agela mbozi itatu. Niligilete mbuvu na kila mbose 3. Niligete ulio. Lakini tikuwa na ketu. Pa. Keduke mwange. Ona ndio ya mwisa. Kila nini zikuwe tu silanga tu nzange tu tu awana. Silanga oke ya tu manero ndu kuwe mangoi. Anyway, welcome to the show. Nyene ndo ya Juma, I have to remind them my name for reasons I know. Nuna mranga zikowera zile kwa ndezi ki. Kila siku kuna mtu tu ajai kuona. Ngama tena. Ndio abe mundu. Ai ndeni TV je baka nende. Ai ni sibe mundu mundu akili scroll ite wa komana na kamba TV asa kamurembo. Ai ga. Na kile kata na mundu tu. Ni mundu wagi le mano kwa TV ya goma no. Mundu mkano zia kama mimi mbo yo inge. Ngama zia ki yenge. I wish my husband was like well was like this guy. Devu. Oh my life the beard man. Kama ni wewe hao wameingia leo, karibu sana, this is Kamba TV, each and every day, saa ina baka mwendoa saa mwanzati ya laba, na utongo yuwa kisese geni uoni, ngita anga zange yuwa waoni, so ni dhana kele tupa, utuweka ondete ya kivu, tuweka lango ono na katuma kivu chonywa, tuweka ndete, na kaini kivu mbesi, ututi, today being a TBT by the way, yes, ask me a TBT on anything, yeah, by the way, ni believe ya kana ya experienced everything in life. You've not experienced it. Ask me a TBT on anything. On anything. Yes, I'll give you a story of it. And on a TBT, yeah. Why can loan? Okay, there a way bankrupt. When I una key to kabisa. Jina mbesa. When I'm mbesa completely. Nagelane egie. Yeah. That's the TBT that I want to hear today. Nengo amagora imbesa zia ndiye bambe. Chawaka. Yes, sir. Ujinga anuake wa wapi na ogie ni andikitwe na yabawa ngilina nilira nduka ane kwa mungu 4,000 na anuaka nomba na anjamba siya vila ngili 12 siya vila ngili 12 wye njizi mwene nda wa mamia na mbesa wethe aina mwitu wa ine kala kwa kimusi mwitu wa kima anuaka onaka aibu wye nene Nayaje ne boti. Nze ne kala musi na bayi muzuku nyonge wande. Sote kala. Kai mwidwe da yamuito. So nyinyi ne kala musi. Mazi ebune akwa. Na me azimu de na wozi a mundu ya megwe ne kozi a wa otema. E wa otema. Kini koma agenga na. Wo bongo ndo bayi ne ze cha mundu mugozi. Ono njia mwone wili zaira kama mwuta kiza mwanondo ya kama mwondo mwaka ya kiwe ana wazi vitali aimozi ya eki wa kiwe aimozi ya kwa achapyo kwa achene eki wa mwondo mwaka marato na kune nyawa na mwenye nilila mabuu ya nani ndenu mye vonfonyo ona ndize ku mwondo mwaka hai mwano tibe mwondo mwaka juwe na eki wa marato ni kwa achap ni wane mwondo wazi vitali makendo mama nene mwondo mwaka kwa alijwa mwondo mwaka ala uwa ya dhe andabu ya Naikiwa maratoni, jinu umakwe kitu. Naambia kwe penga alingilita antatu. Kwa jini inangilito obu, ee? Nisi nipane kendazi ya kodhiye teo ngama. Lakini mako ndakita maerudu. Maliko wakewezi maka kukua na mashirani maka kukua na kila stenji. Mwondo mwakozi wa meru wa meru. Kravi kama, yuzi nijia alingilita antatu. Kravi kama gendo stenji. Yuwezewe magendo stenji zivitare noe ya. Yuku na evi itatu kuma busti.
kuma bujula mine edibu na yaba itatu wengi si adia la itatu niki waba yi itatu nika nanga aledi lelo edi gana abiria zibidale di unye mwondo kwa una mwilichi nweze niko ni nyako negara ni itikile angalo mwondo wa nenda kagwe ukwe ni ukama nika alikuwa au madia wewe kala hospitali nena ngiliza tu na wewe mundu aizi aizi no wewe azima yani to kadha yero da mozi ni na wanga tindo na dela na ngili na dela na maana tano mara no zazi ya kusaini mundu hata mwe na zime juji kipeti chako na nenga maana wanga wewe de maana tano asaini on e aje na moga hata mwe na adiwa ne kendo na yino mahala Petite ne, na 2013. Yana mide from 4 to 12. Atema, tayari mungu class 5 ngai. 2013 no, you know go. No mala bule alone. Imagine na ndiye na mao. Ni ade la mi ngogera mum. Ngogie mbaka mali. Ni zile kete gani? Ni na stress na ndeze ni aziata. Manna. Ni kide kugwa murwa. Wati ya mulo mukaya na sibitali. Na jina ndi mweze. Ndume zina ni wa ndiwa. Na nakita yuka lagoi. Suwe ndo mehandiwa over. Kia mbudiye buzi bila nabi. Na nakwata nja nalika kita kani. Nabi kama kenu nakwata la minoni yungu gima ngale. Nakito lika kita kani. Na umi okuma makendo. Mbake ya male na mao. Nabi kaya male unu wange kita kani. Zile kita kani. Zina miyo wa eme mambu niki. Kumabuna wako mila magendo. Kuna wako mila ya male. Yona nana ni ya kazi ni ya kwa ngeza angale. Ande tako ilobi. Yuna wako ilobi. Je na ori lo bingi amundu muka kwa ni kwa soji ato mundu ni ngoshuku ya jizi ni wana wagie ni wana wana taya ya kutu jizi ni wana wagie by the way kwa iwa jaya ndo mana nundu ni meheze na ya zama agetawa mbilela naweze na yeka ili juu nizo dize umayu baan december januari yuka ili naranga zone na kahaka kumano na wata mundu mwazi nyamwe duzo kakuni azimba yuka university wadhina otwani ya ndao mana angia maisha nandiku ya ndiku ya na maono maka kongwa tanga mwa wana jao duka ngwate nana kwa tango naka ee na hiyo lama ndu wao nanda makwepe nyo konea kanyo koteneka tumbe na no please mwa aume ya kaini mutabi tani zina kutengia ni anaka nanga hini muzeomo hiba nunga hiyo Razi lumi nene nake. Atu kitoka hapa ndakuonyesha. Na kisha umalabaye mwe. Kupeleke hapa kuna Razi. Umsalimie na mkono. Mbeke tuke zilaka yu kene. Razi labuwa leo kene Razi. Tuna mwona. Na mkene. Sasa nye mundu. Okay, let me ask you this question. Na wanaume bedhe pia nye mjifunze. Let me hata nionge hivi mtanisamea. Wanaume mjifunze adamu. Imagine napita na mtu anayeniita. Wewe. Cheki. Atu me to turn back ni kuongeleshe sure okay kwa mundi kulinga nondo sikira nondo wege tabi mondo elo kwetu tuongo kwa lakini leo kusio kwa ilo na muzike elo kwa oya ah leo wezi hitu akisikisama nini eh inaweza kwa hitha madam sasa mrembo hello how are you hapana wameneta cheki wameneta cheki walo wambia chambesa cheki chambesa Kumbo hapa wamekaa wacha wamekuita. Ndio kwa nani na Razi. Make sure unaongea ukageta Razi kila mmoja. Na mmoja mmoja kuna visa wewe na Razi. My post. As a Razi my biggest fan. Kanda kuzia za live ndio yuno agwaje dhambi yangani. Eh so dio dio wewe oh. Agomere. Wewe ngine ngine za ngomere nye. Wewe ngine za ngomere nye ya gele dukuni ngaka. Wewe ngine katundu. Salimika sana. Sasa madugwana na wewe nawa. Ni katumbe. Bedi nenda. Eto Paul. Na tira spec yake. Nienda nyua damu ulete na ututi yu. Yupa yonge kwa nenda katumbe. Inakuwa ngumu. Hii inakuwa ngumu. Hayo tuti. Sio na sikizu ukinipost. Ukinipost tu. Unaonaje? Ukinipost. In 29 minutes 10,000 views. Ukinipost tu. Imagine. Eh jana karibu niue. Jana karibu uniue kabisa. Na niwe zio yu kama utapenda ndugu mwangu. Inosi. Ilabu. Dibandaski. Dibandani. Nduka zia kudhoja electronics. Ma staff room, alimu ma staff room. Ma meeting manene boardrooms, ma meeting makwe rozija rada type.
Wana tune up, hata kama hawaiki sauti, wanafanya kuona. They want to see. They're too amazing. They want to do, see the Malonga atani zena ajue. Gauma show enuye. Unajua nitakuja kukuacha peke yako. Gauma divai. Ai, mimi naenda. Odivawe. Mimi naenda. So watu wanatufuata. Palai. Watu wanatufuata. Hata sasa watu wako na wivu. Acha sasa nikuchekeshe. Jana yote hatujanana after show. Nilienda kwa TV station fulani. Ngoja nienda kusalimia best yangu kufika. Na ni TV fulani ya Kikamba. Kufika kwa receptionist, makwati Kikamba sivi. Iyo wabozi kidogo hii. Ngibi kama yende wabozi kidogo noni nyakwa kunenda. Nyakwa nyakwa. Nizi nita wa Bosco. Yeah. Angini mambeta wa mboss. Yeah. Mwazi wangeleke peti walilo wa pedia chao. Wangeleke peti. Wangeleke peti walilo wa pedia chao. We. Yeah. Tuega langa. Yeah. Kei peti yu. Niyona tuyeli. Na haya ya yeye wa galala ndiye galanga uwe best jodo mwenye amedudia lunch we mwaka uko ni mume yi. You guys took it that serious. Ndiye galanga mwene TV mwene Kamba TV mbongo ambia ni ndo shwezi ni shigeti. Kwa nimepigiwa simu unabede unakuwa hiyo sike tena hapo hata simu mbingi hiyo ione kuniwe so many phones and everybody was like si tunafikirianga ni kazi tu hao ni senga kwani hebu nikuulize wewe the angwadia da basi wewe mwana uko hata njenda na patanga ni ile nishaongea maana cheka ama nimekuelezea kitu tunapita tu nimekushika mimi sijai kuja hivi nikakwambia tu tunaweza kushika ngeja yangu kwatie ile tu nikiongea napata tu nimekushika ite yo yeye na uko na story story ya mondo lana uko na best yangu na unamjua wewe ile story iko deep na ndo mkwaje ke nomo neno uko set cha uno wango sije cha uo pesa yangu kwatie uno nenda au uone nungo set. So people didn't understand that. People felt it. How does that mean? Ninge nende tu monoka na niwa mene tu. Nime umena kitindo. Nime umena kutuona niya. Inawasumbua sana. Sana. Sasa nikiacha ara ututi. Niona ndiye zake wa nomba tu weka jumbe. So we mazilia na longa. Na longa nomba nombuya. Wow. Hey, jana ilikuwa noma. Kwa kuna simu zingine ilipigiwa kutoka Ushago. Bili tatu. Mpaka shosho yangu. Na imagine ilikuwa in one hour. Sisi kitu ingekuwa. Mpaka shosho yangu. Hai shosho yako akukiwa akisema nini? Yoko ya kukia kwege ya unike utona. Amenyomba akeno ikoma. Anyway, by the way, mafanzo yetu. Tunakuanga tu ni vibe. Elawe kalanya na mungu, like. Na unaona tu ni rafiki yako. Hata ukuangira dadi umemshika saa ngapi? So sisi we have no apology because hatukufanya hivyo kama tuko in love, but we are very good friends. Sure. Very good friends. Na Katumbe is not dating, she's dating seriously. I'm not, but you usiniharibie. And I'm not just married, I'm seriously married. But hiyo yezi tufanya, tuzuye tusifanya kazi. Umu ndinga rana nizia kipe tindileoka weyane. Utakuja tu kazi nifanya kazi. Umu ndinga kata boyfriend. Utakuja tu job. Tindileoka weyane. So mnatuelewa saa ingine. Kabisa. Mnatuelewa. Lakini kwa hiyo ya jana sisi.